Tukisonga mbele ni kwamba baadhi ya wakulima wa Garissa wamenufaika kutokana na msururu wa mafunzo na ufadhili wa vifaa vya kilimo kutoka kwa chama cha msalaba mwekundu katika maandalizi ya msimu wa upanzi mwaka huu. Wakulima hao kutoka Garissa ambao mashamba yao yako kando ya mto Tana wamekuwa wakikadiria hasara inayosababishwa na mafuriko kila msimu, wakitaka serikali kuleta suluhu la kudumu ili kuepusha na majanga kama hayo. Mwenyekiti wa eneo hilo Abdul Nur Hussein alisema kuwa pia wanatoa angalau gunia 10,000 za mchanga ambazo zitatumika kama njia ya kuzuia mmomonyoko wa udongo katika mashamba hayo. Naye mwenyekiti wa mtandao wa wakulima wa Garissa Ibrahim Fara akitoa wito kwa serikali ya kitaifa na kaunti kuungana na kuleta hatua zaidi. So Red Cross has taken the time to study and pilot on these three farms to reduce the impact of floods. In so doing, they are providing these tools you can see around and bags for sanding and putting rocks in and other things, also planting trees. We are planting over 10,000 seedlings. That is a long-term program that is going to help us in stop the land erosion or the river coming or eating towards northeastern Garissa County.